kumsaidia mtoto wako na mambo ya shule. Hii ni video ya Kiswahili kutoka Catholic Chat ya Miwaki. Hii video inatoa elimu ya jamii kuhusiana na umuhimu wa mzazi au wazazi kuwasaidia watoto katika masomo yao. Watoto hufanya vizuri shuleni pindi wanapopata msaada kutoka kwa wazazi wao. Wakati mwingine, wazazi ambao ni wahamiaji au wakimbizi, uzani hawawezi kuwasaidia watoto wao kwa sababu hawazungumzi vizuri lugha ya Kiingereza. Hii sio sahihi kabisa. Kuna njia nyingi ambazo kama mzazi unaweza msaidia mtoto pasipo kujua lugha ya Kiingereza. Tutajifunza njia tunazoweza kutumia kuwasaidia watoto wetu. Kuna misamiati ifuatayo. Msamiati au maneno, kama tunavyoweza kwenda kujifunza, maneno haya utaweza kuona yameweza kuandikwa hapa katika lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Neno la kwanza ni feelings, kwa maana ya hisia katika lugha ya Kiswahili. Kuna neno la pili kwa maana ya education, kwa maana ya elimu katika lugha ya Kiswahili. Na kuna neno la tatu ambalo ni success, kwa maana ya mafanikio. Na kuna neno la nne ambalo ni tutoring, kwa maana ya kujifunza au kufundisha. Lakini kuna neno la mwisho kwa maana ya activities. Hizi ni kazi ambazo mwanafunzi huweza kupewa shuleni, kwa maana ya kama homework au majaribio ambayo huhitaji maelezo zaidi kutoka kwa mzazi. Hivyo ni vizuri kama wazazi tukajifunza hii misamiati, kwa maana ya neno vocabulary kwa Kiingereza, kuweza kujua namna gani yanaweza kuwa yana mchango kwa maendeleo ya mtoto wetu. Jambo jingine la muhimu kwa sisi wazazi ni kuweza kuwauliza watoto kuhusu hisia zao. Shule ni mahali ambapo watoto hutumia muda mwingi. Shuleni watoto hujifunza lugha na utamaduni na kuwa na marafiki. Ni muhimu kwa wazazi kujihusisha na maisha ya shule ya watoto wao. Njia mojawapo ni kuwauliza kuhusu hisia zao. Wanaweza kuwa na wakati mgumu shuleni, lakini wanaweza wasikwambie chochote. Kama utakuwa na mazoea ya kuuliza watoto wako wanaendeleaje na kuwasikiliza, mara nyingi ni rahisi wao kukuambia kuhusu matatizo yao. Hii pia itakupa nafasi ya kujenga ukaribu na mtoto wako. Kutembelea shule na kushiriki shughuli mbalimbali. Ni ngumu kuwa katika mazingira mapya na kuanza shule mpya hufanya mtoto wako kuwa na wasiwasi na kuwafanya watoto waone wapo sehemu salama na kutokuwa na wasiwasi. Ni vizuri kwa mzazi kwenda shule pamoja na watoto wako kabla ya siku ya kwanza ya shule. Hivyo hawatakuwa na hofu au kupotea katika siku yao ya kwanza shule. Watoto wengi hupenda kucheza michezo mbalimbali au kujiunga na klabu mbalimbali baada ya shule. Jitahidi ujue kama mtoto wako anapenda kujihusisha na michezo gani au kazi gani za shule, na umsaidie aweze kujiunga. Hii itawasaidia watoto wako wajione kuwa ni sehemu ya shule. Vifaa vya kujifunzia na uhusiano na walimu. Vifaa vya kujifunzia na kuwa na mahusiano na walimu. Jaribu kununua vitabu na mahitaji mengine muhimu ya mtoto wako kabla shule haijaanza. Kama huwezi kumudu gharama za vifaa vya shule, zungumza na mwalimu wa mtoto wako. Ataweza kukusaidia sehemu gani ambapo utaweza kupata msaada. Walimu wanatambua faida za elimu kwa watoto wao, kwa watoto na usalama wao. Watazungumza na wewe
kuhusu tatizo lote ambalo mtoto ataweza kuwa nalo. Kwa mfano, mwalimu anaweza kukuambia kama mtoto wako anaumwa tumbo au ana vipele kwenye ngozi yake. Kama ni jambo alitokufanya ujisikie vizuri, kumbuka mwalimu anajaribu kumsaidia mtoto wako. Unaweza kumsaidia mwanao na mwalimu kwa kuzungumza kwa uhakika kuhusu matatizo na kutafuta suluhisho katika matatizo yote. Walimu wanahitaji kuwasaidia wanafunzi wao kufanikiwa katika nyanja zote za maisha. Kutafuta kujifunza zaidi. Ni kawaida kwa watoto kuhitaji msaada zaidi katika baadhi ya masomo. Kama mwanao ana changamoto yoyote, mpe msaada wa kufundishwa zaidi. Kama ujui wapi na kwa kupata msaada, uliza walimu wao kama wana program kwa masomo ya ziada. Wakati mwingine, mwanafunzi mmoja humfundisha mwanafunzi mwingine. Au shule nyingine huwa na utaratibu wa masomo ya ziada baada ya muda wa vipindi vya kawaida vya shule. Au madarasa mahususi kwa wanafunzi kuweza kujifunza zaidi. Unaweza kupata nafasi ya mtoto wako kupata masomo ya ziada bure kupitia program za taasisi zilizo karibu na wewe au taasisi za kidini au program za shule zinazofanyika baada ya muda wa kawaida wa masomo. Kuna uwezekano wa kuwepo taasisi zilizo karibu na wewe zinazosaidia wakimbizi au wageni. Kikao cha wazazi na walimu. Kikao cha wazazi na walimu. Hakikisha unahudhuria mkutano huo kwa pamoja na walimu ili kujua maendeleo ya mtoto wako. Katika vikao hivyo vifupi, wazazi na walimu ujadili maendeleo ya mwanafunzi na mahitaji yake muhimu ya shule. Wazazi huwasaidia walimu kujua zaidi watoto ambao wanawafundisha na kuwasaidia wazazi kujifunza namna ya kuwasaidia watoto wao kujifunza zaidi. Kikao huweza kusaidia kugundua masuala mbalimbali mapema na kuweza kutafuta njia za kutatua katika changamoto hizo kabla tatizo halijawa kubwa zaidi. Usiogope kuongea na mwalimu kuhusu jambo lolote ambalo una mashaka au wasiwasi nalo. Walimu wa Marekani utarajia wazazi waulize wao maswali. Tazama video yetu kwa taarifa zaidi kuhusu vikao au mikutano inajumuisha wazazi na walimu. Kuwa na muda wa kutosha na mtoto. Tumia muda wako wa kutosha na mtoto wako. Anapokuwa nje ya shule, wanafunzi huwa wana shauku na utayari wa kutumia muda mwingi na watoto tangu wanapokuwa wadogo na kuwafanya waone kuwa wao ni wa muhimu na wa muhimu katika maisha yao. Kutumia muda na wao kuna faida nyingi, zikiwemo afya ya akili na mwili kuimarika, na pia huongeza hali ya kujumuika na kuwa na hisia za ndani kuimarika. Tujifunze tena maneno ya msingi katika mada yetu hii ya leo. Maneno hayo ni feelings, kwa maana ya hisia kwa Kiswahili. Neno jingine ni elimu kwa lugha ya Kiingereza, kwa maana education. Tuna neno jingine ambalo ni success, kwa maana ya mafanikio. Na tuna neno jingine kwa maana ya tutorial, kwa maana ya kujifunza au ufundishaji. Na neno la mwisho hapa ni activities, kwa maana ya shughuli au kazi mbalimbali ambazo watoto huweza kupewa wakiwa shule. Huweza kuwa kazi za nyumbani au huweza kuwa maswali au huweza kuwa kazi za majadiliano. Asanteni sana kwa kuwa pamoja, kuweza kutazama video hii na kuweza kujifunza. Thank you to our sources who provided information for this video. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools. This video was made possible by the generous support of our grant funders.